Unatazama GICC TV, tunakupa kilicho bora. What's up?
Gagala makofi kwa Jehovah. Jehovah moyo wangu akuinua peke yako. Wasa wasa sijayo. Ah! Imaya wangu akuinua. Yes. Ai, tosi ya mjaso baba. Yes. Moyo wangu akuinua. Yes. Kusa wanyilamba wapane wachanga nisikia kigelegele wa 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 to we wa wa to we wa le te ya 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 aibo Yesu kwapa mwambia Bwana wasa hili mfalme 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 tabo siwala. Asante kwa kutazama channel yetu. Ili kupata taarifa zote muhimu, live church, maombi, stories and video, na vingine vingi, basi usahau ku like, comment na subscribe. Asante.